miaka 10 hakuna shida imekuwa huko. Kumekuwa? Anaenda kusema ati wanaletea nyinyi amani. Ati kenda atawasumbua. Miaka 10 nimekuwa mbunge wenu, kuna mtu ameguzwa? Kuna mali ya mtu imeguzwa? Alafu anakuja kuambia ati ataletea nyinyi amani. Mbona haja waletea maendeleo miaka hiyo 10? Mbona haja atengeneza uchumi ya Narok miaka hiyo 10? Alafu anakuja kusema ati ataleta government. Apeleke kwake nyumbani, lakini sio Narok. Tumeumia ya kutosha. Jamii ya Narok, acha niwaambie ukweli. Hiyo amani tumekuwa nayo miaka 10, 15 kutoka 2007 tangu nisimame, itaendelea. Hakuna mtu ataiharibu. Na sisi Azimio tutafanya kazi kwa amani. Hakuna mtu ambaye atasumbuliwa. Na nataka kuambia UDA, sababu nasikia tu wanataka kutengeneza fujo ndio walete shida hapa, sababu wanaona wanashindwa wasidhubutu. Kazi yangu ni kutengeneza uchumi. Ndio mama mboga ila anasema aweze kupata customer. Sababu bila customer hakuna kazi kwa vijana na wamama na wengine. Basi ni nani atanua hiyo mboga? Kwa hivyo lazima kila mtu apate biashara, apate kazi, apate kila kitu. Mambo ya Mau Forest, sitaki kusahau hiyo sababu ni muhimu sana.